Hello dear friends, welcome again to my channel Izimi Teacher D. Moja ya swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiuliza ni namna gani ya kupata ile format. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba moja ya mbinu ya kufaulu vizuri mtihani ni pamoja na kujua namna maswali yanavyotungwa. Ni pamoja na kujua namna ambavyo ni topiki gani maalum zinazohusika katika mtihani wako ili uconcentrate na hizo topiki na usihangaike kwenye topiki zingine ambazo hazihusiki. Sasa hili jambo sio kwamba ni ndoto, isipokuwa linafanywa na baraza la mitihani wenyewe. Wanatoa kitabu kila baada ya muda fulani ambacho kinaonesha ni topiki gani ambazo zinahusika katika kutunga mtihani wako. Sasa nitaingia kwenye search engine ni kuoneshe jinsi ya kupata hicho kitabu, lakini uweze kuona hizo topiki ni zipi. Hii ni kwa wanafunzi wote kuanzia shule ya msingi, sekondari kwa maana ya O-level, advance, lakini hata vile vyuo vya ualimu vyote vina format yao. Sasa unachokifanya utaingia kwenye search engine yako ambayo mimi always ninatumia hii Google Chrome. Nitaiclick na nitaifungua kama unavyoona namna hii. Ikifunguka namna hii, utakachokifanya kwenye search engine yako hapa, wewe utasearch neno NECTA, yani baraza la mitihani lenyewe, ambalo ndo wenye mandate ya kutoa na kuboresha au kubadilisha pale ambapo wanaona kuna topic zimeongezeka au zimepungua. Sasa ukija hapo utakliki NECTA yenyewe tena, na nafikiri utakuwa umeingia ndani ya ukurasa wao wa baraza la mitihani. Sasa kwenye ukurasa wao wa baraza la mitihani wana taarifa mbalimbali. Sasa mimi kikubwa ninahitaji ni kuoneshe jinsi ya kuona ile format au ile namna ya kuidownload hiyo format na ukawa nayo wewe ili uweze kuona namna mitihani inavyotungwa. Utakliki kwenye vistari vitatu ambavyo viko hapa mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo utaviklik na vitaonekana namna hii. Kuna home, kuna about, kuna exam types, kuna registration, kuna results, kuna service, kuna publications. Wewe utakuja utaklik ile neno publications. Na ukishaliklik litafunguka namna hii. Na ukiwa hapa ndio utakuwa na uwezo wa kuona vitu vingi ambavyo viko hapa. Cha kwanza inaitwa ni approved exam formats. Ya pili inaitwa approved exam guides. Na nyingine huku sitozungumzia kwa siku ya leo. Mimi kikubwa ambacho kinaleta hapa nitaka kutuzungumzia au tuone hii approved exam formats. Hii ni format zilizokuwa approved na baraza kwa ajili ya kutumika kwenye mitihani. Ukija kuangalia hapa kuna ACSEE format ambayo ilitoka mwaka 2019, na maana yake kwamba bado inaendelea kutumika. Hii ni kwa maana ya advance. Lakini chini yake kuna CSEE formats ambayo yenyewe ilikuwa final update ilifanyika 2022. Kuna zingine hizi za vyuo vya kati form 2, mtihani wa ualimu ngazi ya cheti, kuna English format, kuna primary, zote nafikiri unaweza kaona na itategemea wewe unahitaji ku download kipi. Sasa mimi kwa sababu nimeombwa tuangalie format ya kidato cha 4 ambao wanatarajia kufanya mtihani mwezi wa 11, tutaiclick hii ya pili ambayo ni CSEE format 2022 PDF. Ukikliki, kwa sababu mimi ninayo tayari nishaikudownload, lakini wewe unaweza ukaklik download hapa, lakini mimi nitaiclick yenyewe hapa na kwenda kwenye PDF yenyewe au kwenda kuona namna ambavyo inaonekana. Ndani ya hii format, cha kwanza itakupa orodha ya topiki ya kila somo au ya masomo yako yote ambayo unayafanya, kwamba ni topiki gani ambazo zinatunga mtihani wako, topiki gani na uzito kiasi gani, topiki gani na uzito kiasi gani. Kwa hiyo inakusaidia wewe mwanafunzi kwanza kujua ndani ya mtihani wako fulani unatakiwa kusoma topiki zipi, ndani ya mtihani wako fulani unatakiwa kusoma topiki zipi. Nafikiri unaweza kaona hiki ndio kitabu chenyewe. Ngoja nikifungulie mwanzo kabisa. Nafikiri unaweza kaona hapa kinaitwa Certificate of Secondary Education Examination Formats, na kilikuwa updated October 2022, na ni baraza la mitihani. Ndani ya humu utakuta masomo yote mpaka music mpaka agriculture ni wapi mtihani huo unatungwa. Sasa wewe kama mwanafunzi unaweza ukakitumia hiki kikakusaidia kukupa topiki muhimu za kusoma, lakini kikakusaidia pia kujua uconcentrate wapi na wapi upafanye kidogo kidogo. Kwa mfano, tunao hili somo la kwanza la civics ambalo hili ni compulsory kwa wanafunzi wote. Nafikiri unaweza kaona topic ambazo nakwambia ni examination contents
unaweza ukaona kuna our nation, promotion of life skills, human right, responsibility of citizen, work, family life, proper behavior and responsible decision making, kuna road safety education, kuna government of Tanzania, democracy, gender, kuna economic and social development, kuna poverty, kuna culture pamoja na globalization. Hizi ni topiki 15 za civics ambazo zinatumika kutunga mtihani wako mpaka hivi tunavyoongea, kwa sababu kama kungekuwepo na update mpya tungeona kwenye format nyingine, lakini kwa sasa iliyopo ndani ya baraza la mitihani ndio hili. Kama utahitaji ufafanuzi zaidi, hii ni kwa masomo yote. Kuna history, utaona topiki zake hizi hapa. Utakuja kutana na somo jingine la geography, utaona topiki zake ziko hapo. Hivyo hivyo mpaka masomo yako yote. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia kujua wewe kama mwanafunzi mpaka sasa hivi umekava topiki zipi, mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho bado hujakikava. Kama hujaelewa au una changamoto nyingine inayohusiana na masuala ya elimu, naomba uniandikie hapo kwenye comment, nitajibu na nitafanyia kazi. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.